Jina naitwa Usengo Licha, ni mzee wa Kambi Garba. Sisi kama jamii ya Kambi Garba, jana tulikaa tukahusika katika uchaguzi ya Nasulu Conservancy na tukapitisha jamaa mmoja anaitwa Abdikarim Guyo Gonosa, na katika hiyo hali yetu ya kupitisha, kuna watu walikuja kutoka sehemu ya Bule Oda wakataka kuharibu hiyo uchaguzi yetu, lakini sisi hatukushughulika naye. Tulikuwa na machiefs na ile task force yote ya election ya Nasulu Conservancy, wakakaa wakaangalia majority, wakaamua kusema ya kwamba Abdikarim ameshinda. Baada ya hapo kulitokea ripoti ya kwamba kuna watu wameenda kwa media wakasema wamedhulumiwa, na hiyo dhuluma sisi hatujaona na hata haijafanyika. Katika uchaguzi ya jana kulikuwa na watu tatu ambao walikuwa wanatarajiwa wasimame pamoja. Moja ni mzee anaitwa Tur, moja ni Abdikarim, na moja ni kijana mwingine anaitwa Tombo, ametoka Wabera. Kulingana na sheria ya Conservancy ya Nasulu, Tombo alikuwa disqualified kwa sababu yeye hayuko katika eneo ya Nasulu Conservancy. Ule mzee anaitwa Tur pia alisimama kwa laini yake na alipata kama watu tatu pamoja na yeye kama wanne. Na chiefs wale walikuwa pale waliamua wote kwa jumla wakasema ya kwamba hao watu yote, watu ambao ni zaidi ya watu 300, wamekuwa ni watu ya Abdikarim, na wakasema ya kwamba Abdikarim amepita na hakuna kitu kingine yoyote. Kwa hivyo hata wale ambao wametoa press, hakuna kitu ambayo sisi tumedhulumu naye mtu. Sisi tulifanya election kulingana na katiba ya Nasulu Conservancy na tukamaliza. Na kuna pia lawama ambao manager ya Conservancy alikuwa hapo, na manager mwenyewe alifanya kazi mzuri sana. Hiyo Conservancy imeanza miaka 12 iliyopita, na hiyo kijana ameendesha hiyo Conservancy kwa njia mzuri sana, na mpaka hata jana hiyo election alisimamia na njia mzuri zaidi. Na maneno ambao ile watu walienda kusema si maneno ya ukweli. Maneno ya kweli ni hii, tunawaeleza. Kitu ya kwanza wamesema chief wetu aliwashambulia, sijui alifanya nini. Chief walikuwa pale ni chief wanne, watatu, sorry. Chief tatu yeye peke yake ndio alikuwa mama. Nafikiri walimuonea kwa sababu yeye ni mama, ndio maana wameongea juu yake. Chief yetu pia halikuwa right kwa sababu hii area ni area yake, na hangetaka shida ya aina yote itokee hapo kwake. Na hata kama ni wewe, hata kama ni nani, mtu yoyote ile ambaye yako ndani ya nyumba yake akiletewa fujo lazima atazuia. Kwa hivyo sisi, chief yetu alifanya kazi mzuri, hakuna kitu yoyote ambaye yeye amefanya. Na sijui kwa nini hata kuna wakubwa yake, chief wawili wale kubwa kubwa, mbona hawajataja? Kwa nini wametaja yeye? Ama kwa sababu yeye ni mama ndio wanataka kumlalishia maneno ambayo haiko? Na hiyo hatutakubaliana naye, ya kwamba chief yetu ni wetu na sisi tuko naye usiku na mchana na tunafanya kazi naye, na amefanya kazi mzuri kuliko kila mtu, na hiyo kazi yake tumepokea na njia mzuri. Mimi kwa jina naitwa Abdullahi Wariosora, ndio leader wa chairman wa vijana Borana Kambi ya Garba. Pache hiyo kiti na alikuja kwa kiwanja. Baada alikuja kwa kiwanja, alikuwa na watu watatu ambaye kiongozi bibi yake kwa nyuma yake. So viongozi wa Kambi Garba wote tulikuwa pamoja, wa mama, wazee, masaberias, machief wote tulikuwa na wao. Baada ya kufanya election walikuja wale wa task force walikuja. Baada ya kuja kuna kijana ambaye pia tulitumwa kwetu. Hiyo kijana ametoka area ya Wabera. Chief alikataa yeye kwa sababu hii vita mingi ambayo anatupiga ni kwa sababu chief alisema huyu sio area yangu. Baada ya machief waliongea wakasema huyu sio area yangu, walimuondoa. Baada kumuondoa, kuangalia yule mwingine pia ako na watu watatu. Ndio sasa chief wote wakiwa pamoja, sio madam peke yake, wakiwa wote wakapitiza kwamba huyu Abdikarim ndo amepaswa kurudi, yeye ndo amepata. So sasa tumemaliza, tuende nyumbani taratibu.